Идем на место. Идем и тот его киборди яке. Киборди. Киборди яке, что ни кидого. У нас джанча мзе вакисимама. Юко апо джу ио гари. Kuna wengine ukiona wako juu ya hiyo gari hapo. Eh. Iko juu kwenye urufu hapo. Ndio anakutembelea na kuangalia eh. Nani? Tembo. Tembo eh. Aise. Wewe. Eh. Unamvona aise. Akifanyaje? Kuna aise. Tena si ajabu hata tukipita huko juu. Kuna makubwa ambao ameshatoka kwenye kundi yako huko juu. Na sasa hivi nafikiri ndio anatoka huko juu kuja chini. Tembo wote wako kwenye rima, wako huku chini. Huku chini madume tena aliozeka. Huku chini tembo hawapatikani sana. Kule katika kule pembeni tembo. Hapo kwenye msitu ule pale. Mara chache wanaonekana. Haya bwana, tupige pembeni.